which says, and you will know the truth, and the truth shall set you free. Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla America waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea lakini hakuna mtu anasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu mrengo alikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia. Wakulima wakiwa melia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakema, pale Taveta Road, pale Nyamakema. Walikuwa nalipa container 2.5, ikaongezwa mpaka 3 million, nikawaita kuwasikiza. Nikaambiwa ni ukabila. I want to ask our government, tulichaguliwa na watu, tusikize watu. Na kanisa litausaidia sasa, kwa sababu pale kwa serikali mimi peke yake nilikuwa naongea. Yule amepewa kiti yangu hawezi ongea, si mfanye kazi ya rais. Anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says, wanasema. Sasa, what is shocking us in here, bunge? You know, we can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha Finance Bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet, peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia, hawataki hii maneno mheshimiwa rais. Tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa. Rais akasema bana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia, that's okay, Mr. President. But if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So, hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge, finance bill, wakapitisha. Na nyinyi wenyewe mumekataa. Saa ile lilete bala, rais akawaita pale. Wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya ndio walipangwa pale mbele. Niona hiyo tokete kiabere. Mane kaga makone kali ya gituri. Ate mulaba kine yali ya. Kuganya mwe tijera. No ruhu mara ahura. Na niyo mwa ituketi. Siku wameitwa, ati wanitoe, wamepewa pesa, wengine wametishwa. Senator moja ameenda Kirirembe, ameulizwa kwa nini ulitoa Rigiji, anasema niliitwa State House nikaambiwa. Sababu, oh ilikuwa gani? Hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Dali, wanapiga debe ya Dali ni mtu mzuri, nini. Rais kusema hii ya Dali ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati igwe. Si mliona? Eh? Igwe! Mliona? You know the kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima dimuire hali atutagacho karigi tutige kwa ini mariri turi atogori ya turi dhuraga maneto uwekira kabiru turu tuwa dhuradua kuhangira ada chiao maneto wana uru. Abunge majority yatu dhulite kuku krima ni kudago tome. Yeah? Ati mwana merade? Nati oge? Nati oge? Dungi, iyo ni wadhino na tuwe na guo, tanyoba. Ati nyoba yige shiole ikitagira atogoli yao. Aya itu na nilame erite, meme nyelila waru huku. Todo waru huko ahe ni wa mahiti maka huremo wa mahuko ake huwarana na mahi hiti ra hurau leur mahe ni liyo matiri macho ka grau di rogo tige kinyeka matura ga nyairo mahura di mo itio yago leu hiti uge kinya grau todo etrei ngogo no wajiko to akwiri ya de tosho tuti kweda
ugithi ukiheo besha ukirwo ni Ruto ukimujikiriria choka kwiruta riko andame rite gimera atiriria